Mimi si nimesha kutembelea, sasa wacha niende. Kama kwenda ungeenda kitambo, mapema sana. Kwa nini? Hapa kwetu saizi ni kuriski. Usiku saizi? Wezi toka. Huku watu uawa. Wanauawa? Kabisa. Kidani na kudangaji. Kuna besti yangu anaishi hapa. Anaishi hapa karibu. Si girlfriend yake vile sasa unasema saizi unataka kutoka uende. Akaambia girlfriend yake sawa enda. Akamwambia ni kuriski aski. Si next day alikuwa napata hapo kichwa yake iko hapo kando na mwili imepotea. Kichwa alikufa, aliuawa. Sasa kama kichwa iko hapo kando na mwili haiko. Sasa huyo mtu bado uko hai. Wacha nitalala hapa. Wacha tu nitalala hapa. Umesema watu wanauawa. Wanauawa. Nisaidie tu na t-shirt yako nivae, nitalala. Nitaenda nyumbani asubuhi. Iko hapo kwa bedroom. Wacha nitalala hapa. Sawa, lala.